Utamaduni ni kitu ya mahana, kwa sababu utamaduni inaleta community pamoja. Nina furaha watu wa Oparanya wako pamoja, na mkitaka kitu chochote katika nchi hii, katika serikali yoyote, paka mshikane. Nina furaha mna viongozi wengi, mna mapiers wengi hata kuliko kule kwangu. Mna CEOs wengi hapa nimeona, na mna wajumbe ambao wanashikana. Hiyo ndio kitu ya maana. Mkiwa community vile muwe pamoja. Na hao wazee ambao mnawachukua leo, mwaheshimu. Mkiwa na tofauti ndogo ndogo, hakuna haja ya kwenda kotini. Enda kwa hao wazee, mkae nao watatue azua mambo ya mashamba. Kama mko kwa serikali ya Ruto, mimi niko hapo kabisa. Unajua nilikuwa upande ule, lakini nimeingia kwa ile broad based. Lakini nimeingia na kichwa yote, na mwili yote, na mkono yote, na mguu yote. Niko kwa serikali ya nani? Ni ya nani? Hapa ni utuko. Sisi tunasema tunashukuru. I want to most sincerely thank you. Waziri nimekuja na haa, hiko mwishimia ruku, niko hapa, ambaye ni mtemi kongwe, amefanya yetu. Ya pili, hiyo ni ya bii sasa nyinyi pia. Hii kazi inahitaji uyeru. Namduri yuwa yuhaan, yuwa yuto chanelan. Ambaya kuchunga na watu inaitwa licho. Utakupea hororo kuonesha kwamba wewe tena hutakuwa kijana, wewe ni mzee. Sema na kukabidhi hii. Sika mkono yote mbili tutakuwa viongozi wetu ambaye wako hapa. Utakuwa na wewe kwa sababu hukuchupa hii kiti na nguvu. Ilikuwa ni sherehe anapatia wewe. Kwa hivyo kwa heshima na taadhima unasema wewe utapata hii. Alafu. Ni naomba tu
haraka. Tafakari kwa nakoso. Sasa. Hapa kipana. Nope weka mkono polo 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 polo. Asanteni kusumu. Moto wapo wana moto. Moto wapo moto. Kwa armigil. Dari ndasati santurkira. Akasumdema salingir. Salingir. Armandurati. Me with this heavy responsibility. Ada lain namu, pakai minyak biar kalian.